Tauni ni ya Gurubani, nikuo ekwerwa ya makoro yetu magitwara thuguri yao ya koyaru meri ya mareke ni ya naguisha jamura irafu ine itiganete na ajira ya kumekirira dawa johi ine. Mabaga aneti yao mudhanya wetano, ariguwa mudhanya olio koragwari wadho kumwena wa Gurubani, oguwaru meige ni makoro wana besha mehuko. Kurele kana airetu wa makobra garumu kuri ya mabaga sheshe ni yao ya kufaga weki na ayoyo. Dhudhori ya madhiyururu kaka irafu inaitiganete kuyarume makenyo otoka. Kulikuwa na mwanamume mmoja ambaye alikuwa nasemekana kwamba amepatiwa dawa. Na kwa saa hii anaendelea kutibiwa hospitali. Na nafikiri akisha toka atakuja kuandikisha statement na kusaidia na investigation. Tuone vile kama vile tutakuja kuwapeleka kotini. Dhudhe wako ya mudhuri uliorathi inabere na kurigito ni maragari ya kuruta besha shia kefegi no irarema. Walikuwa meingia kwa bank moja, inaitwa Cooperative Bank, wakaenda kutoa pesa. It was not successful kwa sababu nafikiri kwa hii account ya huyo victim, it had some insufficient funds. Wakatoka hapo wakaenda Equity Bank na pia wakuweza kutoa pesa. But I mean to understand that wameshikwa na there are some exhibits hila pa wameshikwa nao. And I think it will assist in investigations. Afidha afuridhi ni moreti ya dumaikare na weho gemare irafu ine. Kule irafu itahigeto na matigegwe tigera kuhura lifoti shesheni ni shia foridhi. Lidia mageruo gero taishi. Ni ubaya ni kwamba mara nyingi mtu anakuja kuripoti alafu anapotea. Probably kuna ile uoga ambao mtu anaweza kuwa nayo kwa sababu he may not want the same information to get to their families. So mara nyingi tunaomba wale ambao wamepatikana kwa shida kama zile, wakija kuripoti kwa polisi, wajaribu kufuatilia their cases. Kwa sababu wengi sana huwa hawafuatilii cases. Mtu anakuja kuripoti, alafu anapotea kabisa. Siko taishi ni shiakiririe muno furuliine. Adu makigeria gwetha besha na njira ciothe. Amwe magitua itua ria gucietha mugaro na watho. Hihi ni ũndũ wa kũhotoma kwa biacara na mawĩra maingĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19.